Karaoke apala, hakuna karaoke na hakuna bishop. Bishop ni title. Kwa hivyo utapata majina mawili, Margaret Wanjiru. Kwa hivyo kuna hivyo mwuga Wanjiru. Dogeri ya none Wanjiru. Margaret Wanjiru, uweka tik. Kiweka tik hapo, Mungu anijalie tusinde pamoja na wewe, alafu nirudi hapa. Tufanya kazi yetu vile tunajua kufanya. In the meantime, naomba tuwe na uchaguzi wa amani. Wewe pika kura yako, enda nyumbani. Pika kura, enda nyumbani. Tuwe na amani katika hili jiji, ili tusipatie maadui nafasi ya kuiba kura zetu. Tunakubaliana? Haya, wacha niende, na nikienda ninasema hivi, na mimi najua mimi huomba tu nikitembea. Nasema hivi, Mungu wa mbinguni abariki hizi biashara. Mungu abariki kazi pandei, Mungu ainue hizi biashara na pesa ikuje mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Mungu abariki jamii yenu na mipango zenu zote, na atubarikie uongozi wa Nairobi na wa Kenya kwa jumla katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umesema amen, nipungie nikienda. Nawapenda, nawapenda, nawapenda. Mwani ya mwana adime, mwani ya mweke, my sister. Mwani mwana mwani, thank you. Nileta kurumada ima gai, shiko pikare, kia. Ile kai, na wasalimu nyote, unakule ya mama magi yafo. Margaret Wanjiru.